بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد قبل hatujaingia kwenye darasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie haya tuyafanyayo wenye kuelezea Mwenyezi Mungu awatakabalie waelezao na wenye kusikia Mwenyezi Mungu awanufaishe kwa yasikiao wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya wenye matatizo Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki zetu wenye hamu na ghamu Mwenyezi Mungu atuondoshee wenye madeni Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atutengezee wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awatimizie wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema na wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema na wamezoana Mwenyezi Mungu awape kusikilizana na wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane wasiokuwa na watoto Mungu awape watoto wema na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu waliokufa Mwenyezi Mungu atawarehemu na wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuweza kuwafikia wengineo Mwenyezi Mungu atakabalia kwa yale walioyafanya atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa la Alhamisi huwa ni kuelezea masala ya ndoa na tumefika kuelezea ambao ni haramu mtu kuwaoa. Ingawa tumeshika upande mmoja kuelezea wanaume hawafai kuoa wanawake gani. Tukimaliza inshallah tutaelezea na wanawake hawafai kuolewa na wanaume gani. Manake leo ngikwambia wewe ufai kumuoa mamako, haya na yeye mwanamke hafai kuolewa na nani? Tutamwambia na babake. Tutakuja kuelezea. Katika maelezo yetu tumemueleza shangazi kuwa mtu hafai kumuoa shangazi yake. Lakini shangazi yako ni yupi? Tukazungumza ni yule ambaye kwamba ni ndugu yake babako, ima baba mmoja mama mmoja au baba mmoja peke yake au mama mmoja au wamenyonya pamoja, huyu huitwa shangazi. Lakini yeye na babako ni first cousin, oa yeye. Sharti tufahamu, kuna watu twawaheshimu kwa kuwaita mashangazi, lakini kinasaba si shangazi kwamba yeye hafai kuolewa na babako. Yeye na babako ni first cousin au ni second cousin. Owa oyo. Hata kama utamuita shangazi badala ya kumuita mke wangu, hiyo ni wewe. Sasa kadhalika khalati, khalati ni mwanamke yoyote alozaliwa na alozaliwa, ima alozaliwa na alozaliwa na mamako. Yule alomzaa mamako, mwanamke alomzaa mamako ndo alomzaa mwanamke huyu mwingine. Yaani mwanamke yoyote ambaye ni ndugu yake mamako, ima mama mmoja baba mmoja au baba peke yake au mama peke yake au yeye na mamako walinyonya pamoja mwanamke huyo, huyo huitwa khalati. Khalati yako. Lakini ikiwa yeye na mamako ni first cousin, oa yeye hata kama utamuita khalati. Hakuharamishwa. Ni wewe mila yako wajiharamishia. Lakini sharia haikumuharamisha kusema huyu ni haramu hafai kuolewa na wewe. Na hapa ndipo tutajua
mke wa mjombako, mke wa amiyako. Nafikiri haya tutakuja kuelezea wa mke wa baba. Tutakuja kumuelezea, tukielezea hapo tutaelezea hukumu ya mke wa mjomba na mke wa shangazi. Mke wa mjomba na mke wa ammi. Baada yake ni banatul akh, watoto wa ndugu yako. Watoto wa ndugu yako, ima ndugu yako yule ni baba na mama wewe na yeye, au baba tu, au mama tu, au ndugu mumenyonya pamoja, watoto wake wa kike hufai kuwaoa. Lakini ikiwa wewe na yeye ni first cousin, watoto wake oa. Watoto wa ndugu yako wa kiume mulozaliwa ima baba na mama, yani wewe na yeye same father same mother, au wewe na yeye same father peke yake, au wewe na yeye same mother peke yake, au wewe na yeye mumenyonya pamoja kwa mwanamke mmoja, huwa nyinyi ni ndugu kwa kunyonya. Watoto wake huwa ni watoto wako, hufai kuwaoa. Lakini la babako wewe na babake yeye ni ndugu, wewe muita huyo sema huyu ndugu yangu. Ndugu yako kivipi? First cousin. Watoto wake waowe, yafaa kuwaoa, na wao pia wafaa kukuoa wewe. Kama wewe mwanamke, wangefaa wao watoto wake wa kiume wakuoe wewe. Kwa hiyo watoto wasofaa kuolewa ni watoto wa ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, au baba peke yake, au mama peke yake, au kwa kunyonya. Wale ndio watoto waitwa banatul akh. Wa banatul ukhti, na watoto wa ndugu yako wa kike. Mwanamke yoyote ambaye kwamba wewe na yeye mumezaliwa, yani mwanamke wewe hufai kumuoa yeye kwa ajili yeye ni ndugu yake, wewe tutakuuliza huyu mwanamke wafaa kumuoa? Sema mimi sifai. Kwa nini ufai? Sababu mimi na yeye ni ndugu. Ndugu kivipi? Baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, au tumenyonya pamoja, na watoto wake wakizaa hufai kuwaoa. Lakini ikiwa wao muita tu dada, lakini tukikuuliza wafaa kumuoa huyo dada au dada huyu naweza kumuoa, basi na watoto wake pia wafaa kuwaoa. Mathalan, mtoto wa mamako mkubwa na mtoto wa mamako mdogo, mtoto wa babako mkubwa na mtoto wa babako, yani dada yako, wa kwa baba mkubwa na wa kwa baba mdogo, wa kwa mama mkubwa na wa kwa mama mdogo. Wewe umuita dada, lakini suala, huyo dada huyo wafaa kumuoa hufai? Wafaa. Kwa hiyo na watoto wake wafaa. Dada usofaa kumuoa ni yule dada ambaye kwamba wewe na yeye baba na mama, au wewe na yeye baba peke yake, au wewe na yeye mama peke yake, au wewe na yeye mumenyonya kwa mwanamke mmoja kwa sharti za kunyonya, huyo hufai kumuoa yeye wala hufai kuoa watoto wake. Hawa ndio ambao kwamba hawafai kuolewa kwa ajili ya nasaba. Fai kuwaoa kwa ajili ya nasaba. Mama, na watoto wako wewe, na ndugu zako wewe, na shangazi yako, na khalati yako, na watoto wa ndugu zako wa kiume, na watoto wa ndugu zako wa kike. Saba hawa hufai kuwaoa kwa ajili ya nasaba. Hawa tukipindua, mwanamke hafai kuolewa na babake. Mwanamke hafai kuolewa na babake. Babako ni yule ambaye kwamba sababu ya wewe kuzaliwa ni kuwa yeye alimuoa mamako kwa ndoa iliyokuwa haina wasiwasi. Ama ni baba kwamba amemuoa mamako. Amemuoa mamako, lakini wewe una baba mwingine, huyu huitwa mume wa mamako, haitwi babako, huitwa mume wa mamako. Mathalan, mwanamume yoyote atakaye kuniolea mimi mamangu, si babangu. Mwanamume yoyote atakaye kumuoa mamangu, si babangu.
ni mume wake mamangu. Lakini si babangu, hakuna katika lugha ya Kiarabu babako. Huyo ni mume wake mamangu, si babangu. Kama kadhalika, mwanamke yoyote atakayekuolewa na babako, si mamako, ni mke wa babako. Kwa hiyo, kuna makosa hufanyika sana, saa ingine, mtu huzini na mwanamke, na sallallahu salamu wa ta'ala afya. Akamzalisha kijana wa kike, akamnasibisha ule kijana kiyeye, sema mtoto wangu. Kisha asitosheke, akawaharamishia na wengine. Wewe kwanza, wewe kwako wewe hajawa haramu. Hata kama ulizini na mamake, si ulizini na mamake? Lakini hii mbegu yangu inioni inafanana mimi, hata ikafanana ndio nenda ukamuoe mtu wa zaidi waliofanana zaidi na wewe. Sisi tutakuuliza swala, ulimuoa mamake? Basi umekula yungu kula na kiembo. Swala fupi, wewe mamake ulimuoa kumuoa? Sijamuoa. Khalas, huyu si haramu kwako, huyu si binti yako, wewe hakurithi wala wewe humrithi. Baadaye ulimuoa mamake. Sasa yule binti si kwani binti yako, ni rabiba, huitwa rabiba. Nini maana ya rabiba? Yaani mtoto wa mke wako. Mtoto wa mke wako. Yule hawi mtoto wako. Yule ataitwa mtoto wa mke wako. Yaani wewe ukimuoa mwanamke ana wasichana, wale huitwa rabiba, lakini tutakuja kuzielezea zile sharti zake, atakuja hapa. Kadhalika mwanamke hafai kuolewa na watoto wake wa kiume. Fai? Watoto wako, hata kama mwana haramu lakini mvako. Hakuna mwana haramu wa kike, au sio? Mama amezaa mijanaume yote wana haramu. Sema mimi moyo katika hawa nioe. Ni wako lakini wewe. Kinyume na cha baba. Mume amekwenda kuzaa wana haramu sita, afaa kuchagua mmoja katika wale akaoa. Madamu hajamua wa mamake, kwa sababu si wake. Ni makosa kusema hawa ni wangu, na ni makosa mwingine kumwambia hawa ni wako. Hakuna wako, hakuna katika sharia. Chako hakiwi ila kwa halali. Ulipitia halali gani mpaka huyu mtoto akawa ni wako? Amefanana na mimi. Hakuna kufanana na wewe. Sharia haiangalii kufanana. Sharia huangalia mumeoana, hamkuoana. Madamu mumeoana, sisi ndo tutazingatia kizaliwacho ni chako. Hamkuoana, kizaliwacho si chako, ni cha yule mwanamke. Ndio ukaona huyo hakuna kurithi upande wa baba mwana haramu. Hakuna kurithi upande wa baba kabisa, sababu asli hana baba. Na ikiwa mwanamke akitaka kuozeshwa, ataozeshwa na kadhi. Ikiwa mwanamke, sababu hana wali, aozeshwe na kadhi moja kwa moja. Hata akikuita wewe baba, umemlea, umemsomesha, umefanya nini, umemlea. Sawa sawa kumlea, kulea ikatazwi. Hata chukua chokora ndiani ukawale, si makosa. Lakini haimaanishi ukimlea mtoto ndio wewe unayemuozesha. Mipangilio ya kuozesha imewekewa nidhamu zake. Kwa hiyo mwanamke hafai kuolewa na babake, wala hafai kuolewa na watoto wake, wala hafai kuolewa na ndugu zake. Hata kama ndugu zako kwa haramu. Mathalan, wewe huna baba, lakini hawa waliozaliwa kabla yako wewe au baada yako wewe wana baba, ni ndugu zako. Ndugu zako kwa mama hawafai kukuoa. Hawafai kukuoa. Kadhalika mwanamke hafai kuolewa na ammi yake, ndugu yake babake, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja peke yake au mama mmoja. Hafai kumuoa mwanamke. Wewe mwanamke usikubali kuolewa na ammi yako. Yeye na ammi yako ni first cousin, na kuoe. Si mmetoa mfano hapa? Saidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidatuna Fatima humuita Saidina Ali ammi. Kwa lugha ya Kitanzania, baba mdogo. Saidatuna Fatima humuita Saidina Ali baba mdogo. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam babake ni Abdullah bin Abdul Muttalib
Na Sayyidina Ali babake ni Abu Talib bin Abdul Muttalib. Hawa ni ndugu baba na mama. Baba moja, mama moja. Abdullah akamzaa mtume peke yake, asizai mwingine. Abu Talib akazaa kina Jafar, akazaa kina Sayyidina Ali. Alizaa wanne. Na mashallah alikuwa hodari kwa family plani. Hakuna family plani, lakini Mungu alimjalia kila baada ya miaka kumi huzaliwa mmoja. Yani watoto wake wakipishana miaka kumi. Mwanamke ukaa mpaka akasahau. Miaka kumi. Watoto wanne kwa miaka 40 amewazaa. Watoto wake wampishana miaka kumi kumi. Sasa Sayyidina Ali na mtumi kwa lugha ya sasa waitwa nani? First cousin. Sindio? Sayyidina Ali kisha akaenda kumwoa mtoto wa first cousin yake, naye ni Sayyidatuna Fatima. Kwa hiyo Sayyidatuna Fatima humuita Sayyidina Ali mume wangu, na kwa majina mengine ami yangu. Obo. Sasa we uje uharamisho useme ah, lakini wewe sina babangu ni first cousin, eh, mimi na babako first cousin, lakini nitakuoa. Yafa? Ye kuanzia kidogo kuita ami ujambo, ngoja ubalighi, tutaniona mimi si jambo na jambo. Huko nolea kisu tu. Haina neno. Kabisa mwate akuita ta, akuite baba. Wajua kuita haihalalishi wala kuita haiharamishi. Nikupe mfano. Mathalan wewe umeoa mwanamke. Yule mwanamke uliomuoa ana ukhti yake amekufa. Akaata kijisichana kidogo. Akamtukua akawa yuamlea, si ndio? Si utokea haya? Na wewe umemuoa hajazaa, lakini yuamlea yeye. Kile kijana na wewe ukakilea, kikakuwa kawacha kui, ba, daddy, siju baba, manake siku hizi wanawake hawaniti tena baba. Wakipaka lipstick huogopa, kisema baba, lipstick itatoka, sema daddy. Hawataki kufunga midomo. Haya. Naam. Vipi? Wewe na nani? Kisha? Ah, sawa. Nitakujibu. Sasa kile kitoto kikakuita baba kwanza kidogo, si ndio? Ukakilea ukuita nani? Baba, si ndio? Mpaka limekuwa janali sasa. Mke wako mko akamhitari. Sendre mbali, kitukua hichi. Ah, unita baba. Abadilishe tu. Si watu badilisha majina? Alikuwa kikuita baba, sasa kuite hani. Haina neno. Kufa ya faa. Masala waweza namlea kama mtoto wangu. Hakuna umemlea kama mtoto wako. Ndio umemlea. Lakini ni maharimu yako? Si maharimu yako? Sasa mzee hapa ameniuliza swala, asema yeye na ndugu yake. Wao ndugu baba na mama, yeye ndugu yake wa kiume, na wao wafaa kwenda kwa nyumba moja? Na nyinyi tafuteni, nyinyi mmezaliwa pata, tafuteni na walozaliwa pata muwaoe. Hakuna neno, si ndio hivyo? Hakuna neno. Nyinyi mmezaliwa pata, na nyinyi katafuteni ndugu amezaliwa pata, muzidi kuzaa mapata pata sasa. Sawa? Nyinyi mmezaliwa pata wanne, nyote wanaume, zingiani na wengine waliozaliwa pata wote wanne wanawake, mwende mkaoane. Hakuna neno. Hakuna kwamba na twaweza kitu kimoja. Mathalan wewe ni babangu. Sawa? Wewe ni babangu. Itakuwa ina maana mimi ni nani yako? Mimi mwanao. Kuna mama mmoja ameata una na binti yake. Weli tukuele mama, mimi ni atekele kijana. Wewe ukamua mama, mimi nikamua kijana, sawa sawa? Au kinyume. Wewe ni babangu lakini wapenda zijana, na mimi ni kijana lakini napenda mi mama. Wewe tukua kijana, mimi tatukua mama. Tufa? Tupo? Yafa? Haina tatizo. Hakuna limiti katika kuoana, wala hakuna miaka.
kuoa yataka uangalie misingi ile iliyokuwa na sharia, lakini miaka haikutajwa. Kadhalika mjomba, mwanamke hafai kuolewa na mjombake, mjomba yule ndugu yake mamako. Wewe mwanamke hufai kuolewa na yule ambaye kwamba ni ndugu yake mamako, baba na mama, au baba tu au mama tu, au wamenyonya pamoja na mamako. Mathalan, mimi nimenyonya na mwanamke yoyote, hata kama hanihusu, ashakuwa ndugu yangu. Kwa hiyo yule mwanamke mtoto yoyote akimzaa ataniita mimi nani? Mjomba. Nasaba yake, nasaba yake ni kule kunyonya pamoja mimi na yeye. Na si lazima kunyonya tunyonya kwa mamake au kwa mamangu, hata tukanyonya kwa mwanamke mwingine. Tumenyonya tukunyonya, yatakuja masala ya kunyonya baadaye. Kwa hiyo mimi ndo nafaa kuitwa mjomba. Lakini aitwae mjomba, ukiuliza yeye na mamako ni vipi? First cousin, second cousin, hata yeye huyo mama. Kwa hiyo wewe mwanamke hufai kuolewa na mjombako yule ambaye kwamba amezaliwa na mamako haswa. Kadhalika mwanamke hafai kuolewa na watoto wa ndugu yake wa kiume. Mathalan, ukhti yangu, watoto wangu hafai kumuoa yeye. Kama mimi sifai kumuoa yeye, na watoto wangu hafai kumuoa yeye. Kadhalika ukhti, mwanamke hafai kuolewa na watoto wa ndugu yake yeye wa kike. Yaani ukhti zangu wawili, wote wana watoto wa kiume. Watoto wa huyu hawezi kumuoa huyu, ni khalati yao, na watoto wa huyu hawezi kumuoa huyu, ni khalati yao. Tumefahamu hapa? Haya, sasa tuingia katika masala wasofaa kuoa kwa ajili ya kunyonya. Hamuna nasaba wewe na yeye, mumenyonya tu. Waarabu walikilipenda hili jambo la kunyonyeshana watoto. Wanawake wengine wakizaliwa hawana maziwa. Wanawake wengine wakipenda kupeleka watoto wao kwa watu haswa wa mashamba mashamba, kwa sababu watoto huinukia wanawake wa mashamba, wajua wana ushujaa kuliko wanawake wa mjini. Mwanamke wa mjini anaweza kuingia nyumbani kwa mwanamke wao ndambio, ukimuuliza nini akakwambia kombo mwiko. Ukenda shamba kwa mwanamke wao humpeleka nyoka mbio. Yeye huko upelekwa na kombo mwiko. Tena pengine ile kombo mwiko hata hampelekee mbio, ni njia tu iwaje yeye mbio raba. Hata kusimama, maana ile kombo mwiko ukimpigia teke hivi, atakimbia yeye, lakini subutu. Au nikipanya kama hichi. Manake atake kipija kwa kidole kitakufa. Lakini akaenda mbio. Mwanamke wa shamba kama mwana ushishie panga humpeleka chui mbio. Sasa wale wanawake wa mashamba huinukia na shajaa. Sasa watu wapenda kuwapeleka, kisha siku zote watu walioko mashamba akili yao huwa ina upanufu zaidi kuliko watu wa mjini, sababu wana peace of mind. Watu wa mjini shughuli hili hili hili, akili zao zime shughulika sana. Sasa watu walikipenda masala ya kunyonyeshana. Sasa mtu yoyote atakaye kunyonya na mwenzake, ikiwa yule mwenzako mukanyonya kwa mwanamke yoyote, hatuangalii, nyote wawili, yule mama yule aliyonyonyesha aitwa mama yenu. Bora wanyonyeshe manyonyesho matano. Nini kunyonyesha mara, yani kukunyonyesha mara tano? Yani akunyonyeshe mpaka yule mtoto awe mekinai, tutaita hii ni mara moja. Amelala mtoto akiinuka, amelia, akamchukua tena akampa tena nyonyo, akanyonya, tutahesabu mara pili. Akilala weza kwa siku moja tu, mkanyonyeshwa mara tano. Na si lazima kunyonyesha pamoja, hatumaanishi kunyonya pamoja kwamba huyu amekuwa kulia, huyu amekuwa kushoto, mtamuumiza mwanamke wa watu. Aweza kuninyonyesha mimi. Mathalan, mimi mezaliwa 1972. Sawa? Kuna mwanamke ameninyonyesha. Yule mama mashallah bado huzaa. 2017 akazaa, kuna kijana cha kike akakinyonyesha. Mimi na yeye ni ndugu kwa kunyonya. Tuko? Useme, wewe huyu mzaa, kwaje mmenyonya pamoja? Yaani tumenyonya kwa mwanamke mmoja. Ndio maana yake. Tumefahamu vizuri. Wengine ufahamu maana kunyonya pamoja ni kwamba huyu akae kwa bubu hili na huyu amekaa kwa bubu hili, hanyonyani. Ndio basi itakuwa kazi hiyo. Hata azao pata hanyonyeshi namna hii. Hunyonyesha huyu akilia akamweka, akatunda huyu kwambia apata ntia wazimu hawa. Tamani kupumzika. Lakini hanyonyeshi wawili. Hanyonyesha pamoja ni mbwa. Mbwa hunyonyesha pamoja, mbuzi ndio anaweza kunyonyesha zaidi ya mmoja kwa mpigo.
Lakini binadamu hawezi. He. Kama Hamza, Sayyidina Hamza ni ammi yake mtume. Hamza bin Abdul Muttalib ni ammi yake mtume. Lakini yeye na mtume walinyonya pamoja. Lakini Hamza ni mkubwa kushinda mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walinyonya kwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo malengo ni kuwa yule alokunyonyesha wewe ndio alomnyonyesha yule mwenzako. Sasa mimi na wewe tukinyonya mathalan huyu mwenye huyu. Mimi humzaa huyu. Humzaa bila wasiwasi. Lakini alonyonyesha mimi ndio alomnyonyesha yeye. Sasa mimi na huyu huwa ni ndugu kwa nini? Kwa kunyonya. Watoto wangu wana wa kike yeye hafai kuwaoa, na watoto wake wa kike mimi sifai kuwaoa. Kinyume, ndugu zake wa kike mimi naweza kuwaoa. Isokuwa kwa huyu mwanamke, si huyu ana mamake na mimi na mamangu, tukaenda tukanyonya kwa mwanamke mwingine. Tufahamuni vizuri hapo. Mimi na yeye tumekwenda kunyonya kwa mwanamke mwingine. Mimi na yeye ni ndugu. Mimi na yeye tu ndo ndugu. Yeye hafai kuoa watoto wangu na mimi sifai kuoa watoto wake. Yeye hafai kuoa watoto wa yule mwanamke alotunyonyesha na mimi sifai kuoa wale watoto wa mwanamke alotunyonyesha. Lakini huyu ana mamake alimzaa na mimi na mamangu alinizaa. Mimi naweza kuoa ndugu zake na yeye aweza kuoa ndugu zangu. Tumefahamu hapa? masala kunyonyesha ni masala magumu. Narudia tena. Mimi na wewe, kila mmoja kisie ni yeye. Mimi na wewe tumenyonyeshwa na mwanamke, si mamako si mamangu, mwanamke tu ametunyonyesha. Mimi ni mwanzo, tuanze mfano wa kwanza. Mimi na wewe, wewe umenyonya kwa mamangu. Wewe umenyonya kwa mamangu, sawa? Wewe ukinyonya kwa mamangu, ina maana kila alozaliwa na mamangu ni ndugu yako kwa kunyonya. Kila alozaliwa na mamangu ni ndugu yako wewe kwa nini? Sawa, alizaliwa kabla wewe kunyonya, sawa, alizaliwa baada ya wewe kunyonya. Sawa? Kwa hiyo wewe ulonyonya kwa mamangu, hawa ndugu zangu wote wa kike hufai wewe kuwaoa. Sawa? Sawa? Na lao ingekuwa wewe mwanamke, sikunena wewe, hichi chanda kisije hapo kwa wana mekufanya wewe. Lao ulikuwa wewe mwanamke, sisi sote tulozaliwa na huyu mametu hatufai kukuoa wewe. Sawa? Sasa lakini wewe una masista zako, mimi naweza kuja kuwaoa. Wewe huwezi kuwaoa masista zangu kwa sababu ni ndugu zako wewe kwa nini? Kwa kunyonya. Wewe na hawa masista zangu ni mama mmoja kwa kunyonya. Wewe umenyonya kwa mamangu? Kila alozaliwa na mamangu ni ndugu yako wewe. Tupo? Lakini wewe, sisi ni wewe tu hatufai kukuoa, au ni ndugu zangu tu wa kike hawafai kuolewa na wewe. Lakini sisi ndugu wa kiume tuweza kuoa sista zako. Tumefahamu hapa? Haiyakoma hapo. Huyu mamangu asili ya kuwa na maziwa, kuna fahali alomsababishia maziwa, au sio? Si kuna mume? Kwa sababu mwanamke hawezi kuwa na maziwa bila kupata mimba, bila ya kuzaa. Na kuzaa haiwezekani ila kumetangulia nini? Mimba. Na mimba haiwezi kuingia wenyewe. Siku alikwenda kula swani ukitoka una mimba. Kuna aloisababisha ile mimba. Ikiwa ile mimba ya halali, tutamzingatia ule aloisababishia mimba. Tutamzingatia vipi? Sasa wewe ulonyonya kwa mamangu ni mwanamke. Wewe ulonyonya kwa mamangu ni nani? Hata ule babangu, ule aloisababisha ile maziwa wewe ukayanyonya, wewe huwa ni mtoto wake, hafai kukuoa. Hata kama alikuwa ameatana na mamangu, lakini yeye ndo alosababisha maziwa, usiye yeye huwa nani yako? Ni babako. Utamuita baba gani? Abu mina radhaa, babangu kwa kunyonya. Sasa wewe unyonya kwake? Yeye ndo alosababisha ile maziwa niliyonyonya mimi. Tuko hapa? Sasa yule babangu na yeye ana babake, ni babu yako wewe. Babu yako kivipi? Kwa sababu huyu baba aliosababisha maziwa amezaliwa na huyu. Na bado ule baba ana mama. Ule baba ana ndugu wa kike, ndugu zake mashangazi zako. Tupo? Tupo? Ule baba na yeye ana babu.
yule babu na yule baba ana mama, mamake ni bibi yako wewe minaradhaa, kwa sababu ni mamake baba. Hum babako, ingawa katika kurithiana hakuna. Haya masala katika kuoana tu. Hapa hakuna katika kurithiana. Sema mimi nyonyoko huyu mama na mimi nitaka mirathi, hakuna mirathi. Ni katika masala ya kuoana tu na masala ya kutotangulia na udhu. Sasa mimi na wewe tumekwenda kusonda au kunyonya kwa mwanamke mwingine, hanihusu mimi, hakuhusu wewe. Mimi na wewe tutaitwa ni ndugu kwa nini? Kwa kunyonya. Lakini ndugu zangu si ndugu zako, na ndugu zako si ndugu zangu. Tumefahamu hapa? Mimi na wewe tumekwenda mwanamke mbali ametunyonyesha. Yule mama mimi ni mamangu na wewe ni mamako. Watoto wake ndugu zangu na watoto wake ndugu zako. Lakini ndugu zako wewe kwangu mimi nani? Hawanihusu. Ndugu zangu mimi kwako wewe hawakuhusu. Mimi naweza kukwambia vipi bro? Si unipe sister yako mmoja ni muoe. Sawa? Mimi nakupa na wewe nipe, sawa? Mimi na yeye ndugu hawa. Mimi watoto wangu huyu hafai kuwaoa na yeye watoto wangu hawafai kuolewa na yeye. Lakini mimi naweza kuwa ndugu zake na yeye aweza kuoa ndugu zangu. Tumefahamu hapa? Hatari jamani, ni tahadharini wanawake. Mtu alonyonya mahala atahadhari asiendelee kaoa kumbe aliwahi kunyonya kule sehemu. Na kama Imamu Abi Hanifa, hata ukinyonya mara moja tu khalas ishakuwa ni haramu, yule ashakuwa mama yako, watoto wake washakuwa ndugu zako. Kwa hiyo hawa ni haramu kwa kunyonya. Kwanza ni yule mama aliyosababisha yale alokunyonyesha wewe. Alokunyonyesha wewe masondo matano, huyo wewe wafaa kumuita ummun minaradhaa. Walbintu mtoto wake. Mtoto ule mama alokunyonyesha ni ndugu yako, ni ukhti yako wewe, ni sister yako. Wal ukhtu ndugu yake yule mama ni khalati yako wewe. Anti kwa lugha ya kikwenu, anti ni anti yako. Yani tunene huyu mwanamke amekunyonyesha na huyu mwanamke ana sister zake. Sawa, ni sister same father same mother au same father tu au same mother tu, hawa wewe huwa ni khalati yako. Tupo? Wala amma shangazi yake huyu mwanamke, mwanamke huyu aitwa Khadija na huyu mwanamke aitwa Fatima. Huyu Khadija na babake huyu Fatima ni ndugu. Huyu Fatima amekunyonyesha wewe, huyu Fatima yomuita Khadija nani? Shangazi. Wewe pia ni shangazi yako. Si amekunyonyesha huyu? Pia wewe ni shangazi yako. Tupo? Yaani wewe tukue na kinyume sasa. Upande wa mume, huyu Fatima amekunyonyesha wewe. Mume wake aitwa nani? Ali. Huyu Ali ana sister zake. Hawa sister zake wewe utawaita nani? Shangazi. Si Ali utamuita baba kwa kunyonya? Ndugu yake babako wa kike umuita nani? Shangazi. Vile vile unavyoita kwa kuzaa ndivyo unavyoita kwa nini? Kwa kunyonya. Tofauti ya kunyonya ni kuwa kwamba ndugu haathiri. Wewe umekuja kunyonya kwetu? Ndugu zako hawatuhusu sisi. Wewe mzee umekuja kunyonya kwetu. Sisi ndugu zangu mimi wote wakuhusu wewe kwa sababu alokunyonyesha wewe ndio alotuzaa sisi. Lakini wewe walokuzaa wewe hatuhusu. Tutawaoa wote. Na mimi nipeni mmoja ndugu zako. Wewe ukinyonya kwa mwanamke yoyote, yule mwanamke watoto wake wa kike wote ni dada zako wewe. Na ndugu zake na watoto wake wa kiume wote ni kaka zako. Lakini wewe ndugu zako wa kike hawawahusu hawa watoto wa huyu mama, waweza wakawaoa. Si mimi nimenyonya kwenu? Wajua watu wengine hawapendi kupigiwa mifano, lakini ukipigiwa mfano ndio utafahamu zaidi.
basi kija masala mirathi tukupigia mfano wewe ndio ulokufa. Si wewe unataka ujue kuna mna kurithi, unataka nikupigia mimi mfano kwani mimi najua namna kurithi. Wewe ndio urithi, uambie wewe umekufa, umemwata babako au status usinipigie mimi mfano. Sasa wewe ndio utakao kufahamu. Sasa wewe umenyonya mahala. Wewe umenyonya kwetu. Wewe umenyonya kwetu, sawa? Wewe ukinyonya kwetu ni maana mimi sister zangu mimi ni sister zako wewe. Lakini sister zako wewe hawanihusu mimi, wanihusu kwa lipi? Wewe umeweza kunihusu mimi kwa sababu wewe umepewa maziwa na mamangu. Upo? Ndio nikakupigia mfano, tukenda tukinyonya kwa mwanamke wa kando, mimi na wewe tukatoka tukaenda kwa mwanamke mwingine, wewe hakuhusu be wala te, na mimi haninihusu ba wala ta. Sawa? Yule mwanamke akatunyonyesha mimi na wewe. Netherlands mimi na wewe tumezaliwa hospitali, mama zetu wakafa. Yule mwanamke basi ni ateni mimi hizo siku mbili tatu niwanyonyeshe. Sawa? Yule mwanamke akatunyonyesha. Mimi na wewe tutakuwa ni ndugu. Lakini sister zako si ndugu zangu, wala sister zangu si ndugu zako. Sister zangu lazima wakufite wewe na sister zako lazima wanifite mimi. Sio tukionana, "Oh bro, hakuna bro." Bro wewe umetoka wa? Tumefahamu hapa? Jamani nimefahamika vizuri hapa? Hii ataka ubao ilikuwa, yani blackboard sio ubao kaona ni ubao iliwa kofi. Takaswa bura, blackboard. Ehe. Wa bintul akhi. Ewa. Mtoto wa ndugu yako kwa kunyonya. Sasa mimi na huyu tumenyonya pamoja. Mtoto wake wa kike ni mtoto wangu na mtoto wangu wa kike ni mtoto wake. Huyu ndo aitwa bintul akh. Wa bintul ukhti. Huyu mimi na yeye tumenyonya, tuseme sasa mmoja ni mwanamke. Siwezi kumwambia ni yeye wala siwezi kusema ni mimi. Mistaki si mimi mwanamke. Na sikwambii ni wewe. Lakini wewe haya. Kazi ipo hapa. Wewe umenyonya na mwanamke. Sawa? Wewe umenyonya na mwanamke. Sasa ule mwanamke ulionyonya naye utamuita nani wewe? Sister, sio? Tunene ni lugha watu wote waikubali, sister. Maana kesho kwezi mpaka umekuwa unena kizungu. Sister haya. Dada, unamuita dada, si ndio? Sasa watoto wake wa kike hawa huambiwa ni watoto wa sister yako. Lakini mbona sikivi? Kwa sababu yule sister umuita sister mmenyonya pamoja na watoto wake ni watoto wa sister yako. Hufai kuwaoa. Kama yeye hufai kumuoa na sister zake? Hufai kuwaoa. Tumefahamu? Wala amma wal khala. Tumemuelezea huyu. Amma. Amati. Amati ni ndugu yake babako. Huitwa amati. Amati ni ndugu yake. Mwanamke yoyote ambaye yeye na babako ni ndugu, huitwa amati. Haya, nikupe mfano. Wewe umenyonya kwa mke wangu. Sawa? Wewe umenyonya? Jamani hebu tuweko hai. Wewe umenyonya kwa mke wangu. Mke wangu atakuwa nani yako wewe? Mamako. Sinaambia mamangu. Mamako wewe sema mamangu. Usiseme mimi mamako. Sasa mimi mke wangu kisha mamangu. Wewe umenyonya kwa mke wangu. Mke wangu atakuwa nani yako? Ehe, nena mamangu. Usinisibishie mimi, jinasibishie wewe mwenyewe. Sasa na mimi sasa. Mimi nani yako wewe? Ha? Usinane babako, nena babangu. Sawa? Mimi babako. Mbabako kivipi? Kwa sababu mimi ndo nimsababisha ule mke wangu aweze kukupa wewe nini? Maziwa. Au sio? Lau si mimi mke wangu angekuwa na mimba? Lau si ile mimba angeweza kunyonyesha? Aiwa. Sema lakini tukimpata mwanamke ana maziwa bila kuolewa, tutakwambia hiyo ni hala nadira. Na sharia haizungumzii vitu ambavyo kwamba si kawaida. Ambie, je, kama amenyonyeshwa na mwanamume? Tutakwambia ukitokea ndo tutakupa hukumu. manake mtu anaweza kuuliza, "Ustaz, ikiwa madhalan anyonyeshwa na mwanamume, tutakwambia swala gani?" Tutakwambia yakitokea ndo tutakupa hukumu yake. Wewe mwanzo tuletee mume alionyonyesha anene, "Mimi namnyonyesha mtoto wangu." Basi tutakupa na hukumu yake. Lakini utakutueleza masala. Tupo. Sasa mimi ni babako. Mimi nina sister zangu. Mimi
sini babako kwa kunyonya? Mimi ni babako, we mwanamume we. Sasa wale sister zangu mimi, wafawe kwa oa. Kwa hiyo wafakuo, mimi babako, weweza kuwa ndugu dada zake babako? Uwezi. Wawaita nani? Ama, shangazi. Hawa ni shangazi zako. Lakini, mimi sikukuzaa wewe wala mke wangu hakukuzaa. Mke wangu tu amekunyonyesha. Lakini kwa kuyaheshimu yale maziwa, nimepewa mpaka mimi heshima nikawa mimi nitakuwa ni babako kwa kunyonya. Kwa kunyonya tu, sikuwa kurithi. Wala si kwa kukutolea idhini ya kuolewa. Mimi ni babako kwa kunyonya. Tupo? Mimi ni babako kwa kunyonya na sister zangu ni shangazi yako wewe. Tumefahamu hapa? Tumefahamu mzuri? Haya. Walkhala, khalati. Mama mdogo, mama mkubwa, khalati. Kisomali huitwa nani? Ndugu yake mamako wa kike, utamuita nani kisomali? Hakuna nyinyi kwenu khalati? Umuita nani? Ha? Amir. Haa, kazi. Haya. Almuhimu, umefahamu sasa khalati nani? Miliko ntaka umfahamu. Khalati, sasa wewe umenyonyeshwa na nani? Mke wangu. Wewe umenyonyeshwa na nani? Mke wangu. Mke wangu atakuwa nani yako? Sister zake ule mke wangu, sister zake. Ima kwa baba moja, au kwa mama moja, au kwa baba na mama, au na yeye alinyonya na mwanamke mahala, yule kwako wewe wamuita nani? Khalati. Ufai kumuoa. Tupo? Tumefahamu vizuri? Wabintul akh. Vile vile, kama kule. Sasa, mimi na wewe tumenyonya mahala. Mimi na wewe tumenyonya mtoto wangu mimi sifai kumu, mtoto wangu hafai kuolewa na wewe na mtoto wako hafai. Utamuita mtoto wa ndugu yangu. Bena huyu Hashimu ndugu kivipi? Tumenyonya pamoja. Oh. Hunishangaza huyu atoka India. Wewe atoka Mogadishu. Tumenyonya pamoja lakini. Tupo? Tumefahamu ilo tusababisha mpaka mtoto wangu aitwe uwe hufai kumuoa kwa sababu ni mtoto wa ndugu yako. Wa bintul ukhti min ar-radha'a. Wewe umenyonya na mwanamke yoyote, watoto wa yule mwanamke ni watoto wa ndugu yako, wa dadako, na watoto wako ni watoto wa kaka yake. Kwa wewe tu fai, lakini wale watoto wenyewe kwa wenyewe wafaa kuoana. Wa arba'u min al-musahara. Tumemaliza hawa saba. Wanne hawa ni kwa ukwe. Ukwe ni kwa sababu ya kuoana. Wa hunna umu zauja. Wa kwanza ni mamake mke wako. Mamake mke wako. Mamake mke, yule mama alomzaa ule mke. Wewe utakapokuwa msikitini hapa ukakwambia fulani umekubali kumuoa mwanamke fulani, mmekubali. Umesema nimekubali, ha? Ukishakusema nimekubali, yule alomzaa yule ambaye umekubali kumuoa na alomzaa, hawa huitwa ni mamako kwa ukwe. Hufai kuwaoa, ashakuwa maharimu zako. Automatical. Wewe, on the spot, ukisema tu, jamani nifahamu vizuri kwa sababu kuna next hapa, yatafautiana na hini. Wewe umemuoa mwanamke, ule mwanamke ana mama yake. Ukisha kumuoa ule mwanamke tu, mathalan, Fatima, mamake nani? Khadija, sindio? Sayyidatuna Fatima mamake ni Khadija. Sayyidina Ali mujaradi wa kusema nimekubali kumuoa Fatima, Khadija ashakuwa mamake. Automatical. Tumefahamu? Ni sawa baadaye amuone, asimuone. Hata akimuata pale pale nimekubali kumuoa. Mathalan baba mwambie tena mnunle na gari Mercedes. Ah, sina uwezo huo. Basi haina haja. Basi mmemuata. Lakini mamake ni ashakuwa ni mamako. Hawakuonana, hawakugusana, mujaradi wa kusema kabiltu nikahaha wa tazwijaha, mamake ule mke ashakuwa mamako. Tushafahamu vizuri hapa? Haya, tuje ya pili. Wa bintu zauja. Tumesema Fatima mamake ni nani? Mamake ni nani? Khadija. Sasa tufanye vice versa. Pale umemuoa Fatima tukakwambia mamake ni Khadija, hufai kumuoa.
Sasa umemuoa Khadija. Khadija mtoto wake ni nani? Fatima. Mimi nimemuoa mama, sikuoa mtoto. Mwanzo nimeoa mtoto, mtoto ana nani? Mama. Sasa nimeoa mama, mama ana nini? Yaani wewe umeoa mama na ule mama kumbe una zijana nzuri. Je, kwa mujaradi wa kumuoa ule mama, zile zibinti zake zote hufai tena kuwaoa? Si hivyo. Angalia kule tumekwambiaje, ukioa binti automatical mama tayari ashakuwa ni mamako. Lakini ukioa mama, wale vijana hawawi ni vijana wako mpaka mwanzo lala na mamake. Mpaka ule mama ulale naye. Unajua maana kulala? Kama hujui kulala na mwanamke, we bado masala ya kulala na mwanamke hayakufai. Sikiliza tu. Tukikwambia kulala ni kulala naye, sio ndio ukajifunike bashitu upige koronzi. Koromo, Lazima mujumjum. Ndio kulala naye. Idha dakhala bil ummi. Ukisha kumuingilia ule mamake. Yani wewe wakati ukimuingilia ule mama. Sasa wale zijana zibinti zake ndo zije. Daddy. Lakini kabla ya hapo sio. Daddy ngoja tupige Snapchat. Mwambie la. Nyinyi si maharimu zangu. Ngoja mwanzo niingie hapa mpige raka mbili. Kisha nyinyi mtakuja kupiga Snapchat na mimi. Jamaa hii ndio sharia. Na hufanyika sana makosa. Wewe henda ukamuoa mama. Mama na zibanati zikaanza kukupatia hichi kimekupanda huku, hichi kimekupanda huku, nena hizi zitoto za mke wangu. Ushalala na mamake bado? Haifai. Ukioa mama, binti hawi ni haramu kwako wewe mpaka ulale na nani? Na mama. Ukioa binti haina haja hata kulala na yeye. Ile kuoa tu msikitini mama tayari automatically ashakuwa nani? Mama. Angalia power. Na ndio kaambiwa ad-dunya bintul akhirah. Faman aqada ala al-binti harama alayhi al-um. Dunia ni msichana wa akhira. Mamake ni akhira. Ukioa dunia uwe akhira huipati. Dunia ni msichana wa akhira. Yaani mamake dunia nani? Akhira. Kwa hiyo ukioa dunia ni haramu kuoa na mama. Lakini ukioa akhira bado mpaka uingie. Kisha kuingia ndio utakuwa haramu kwako wewe dunia. Haijawa haramu dunia kwako wewe madamu ule mama mwapanga appointment tu, muangalia ni hoteli gani nzuri ya kwenda. Nyinyi pangeni, lakini hizi zijana bado hazifai kukurubia. Maana utakuta wengine zile zijana pengine zimewa kizunguzungu, huyu anazi zitopu sijui nini huona mbaba yao. Baba mate mvuya. Nena mama wallahi sijui ni amenitoa target. Kumbe doo, kuna makuchi ya kisawa sawa huko. Basi muate huyu, jengea kingine hapo. Mwambie mama zamani. He, ngoma hizi nipe moja hapa wewe. Zamani mamangu. Takuetea babangu. Ingawa babako takuwa hafai. Tumefahamu vizuri. Ukiozeshwa mama, hakikisha ule binti asije akakukoroga kabla hujalala na mamake. Tumalize hawa. Wazaujatul abi. Ni haramu mtu kumuoa mke wa babako hata kama babako hakulala naye. Mathalan mimi ni babako. Sawa? Mwanamke yoyote mimi nikisha kusema nimekubali kumuoa, wewe ashakuwa mamako. Automatical. Na hii hapa iko sawa sawa. Na wewe mwanamke yoyote ukishakumuoa ashakuwa binti yangu. Si mimi babako? Mathalan mimi na wewe tumekwenda msikitini, mimi huoa mama, wewe huoa mtoto. Sawa? Mimi humuoa mama, wewe humuoa mtoto. Mimi nikaozoshwa mimi sasa. Mwanzo lile mama anambia hena. Haya, umekubali kumuoa fulani. Mujarada mimi kumuoa ule, kwako ashakuwa ule mke wangu ni nani yako wewe? Ni mamako. Sasa na wewe ule mtoto utakaye kuozeshwa ukio, mujaradi wa kuozeshwa tu, na mimi kwangu tayari ashakuwa mtoto. Haitaji tena kwenda kulala naye kwa sababu ameolewa na mtoto wangu.
yoyote olewa na mtoto wako, hata ule mtoto kisha baadaye wakitoka msikitini wakakorofishana, mekwenda holi, tuendre, angojea bado kidogo. Tuendre mekwambia, ngojea kidogo. Hakuna ngojea, angojea. Ukiwa hunifuati, mekuata. Anenda, kwani ukiwa towe, meatua na nini? Niatile mbali, wakata na pale pale holi. Tutamwambia, baba, yule aloatua na mwanao, wewe kwako wewe ni nini? Ni mtoto wako. Tuko. Kwa hiyo, wanne kwa ukoa, kwa ukwe ni hawa, mke, mamake mke wako, mtoto wa mke wako ikiwa umelala na mke wako, mke wa babako, na mtoto, na mke wa mtoto wako. Mke wa mtoto wako. Na si lazima mtoto wako, mathalan, mimi nimekuzaa wewe, na wewe umemzaa huyu. Wewe nita mimi nani? Baba. Huyo nita mimi nani? Babu, lakini babu yenyewe ni kwamba babake ni mtoto wangu haswa, hata huyo akioa. Mi bado nasema ni mtoto wangu. Upo? Yule babu ni muitao babu, ni kwamba mimi nanasibika, yule babangu ni mtoto wake. Tupo? Tumefahamu hapa? Ha? Naona hapa tumemaliza. Sasa tutakuja masala kuchanganya. Kuchanganya, yani kumuoa sister wawili, kumuoa mwanamke na anti yake, kumuoa mwanamke na shangazi yake, kumuoa mwanamke na khalati yake, atakuja masala kama hayo. Alafu ndo tuje tuelezee masala mke wa mjombako. Mke wa mjombako, ndugu yake babako, ndugu yake mamako mke wake, na ndugu yake babako mke wake, mke wa ami yako. Hawa wote hawaingii. Hawa wote, mathalan mimi ndugu yake babangu. Ndugu yake babangu amemuoa mwanamke, akimuoa anaweza kumtukua mimi. Ndugu yake babangu si babangu, ndugu yake yeye na babangu ni pata, wamezaliwa pata. Akaoa, akiata mke naweza kutu. Ndugu yake mamangu, yeye na mamangu ni pata, ameoa mke akimuata, mimi nachukua. Haina neno. Wewe unena haya makubwa, ndugu yako wewe baba na mama akiata chukua. Umeipenda? Simuoneshe ndugu yako mkeo. Akamizi ya mata, kainuka usiku, swali tahajudi, ya Rabbi wa atane. Lakini, akiacha chukua. Mingine ukwambia, si uzuri, si uzurie, si amemwata mwenyewe, kwani wewe. Tena waswahili wanamsemo mwingine mbaya, hatu ukita kumujua, ukita kumuyua, alokuharibia ndoa yako, muate mke wako. Ala, mingine wangunra kuwa watu, ataha likuwa hajua meolewa na nani. Kwani wewe umeatishwa, umeate mwenyewe? Hata kama ulikuwa umefisahi, si ni yeye mwenyewe mwanamke alikwenda? Kwani itafisahiwa ndoa ikiwa haikuthibiti yale mashtaka madai ya mwanamke? Wewe utakaushukuru mke wako umemwata mpata mwanamume, nene alhamdulillah, na wewe tafuta mwingine. Kini kuna wengine mahasidi, akimwona mtu amemua mtalaka wake, oh, lile ndo lilokuwa nilipendea lile mazuri. Wewe na wewe ulikwenda kumwata ni? Na wewe zengea wake alomwata mulipizane. Kwa hiyo haya inshallah tutakuja kuelezea kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yasmauna alqawla fayatabiuna ahsana. Ahsantum.